wakati ukifika. Si ndio? Mtawaambia wacha kuniuzia uoga. Hii Kenya ni yetu. Na hiyo siasa inaletwa Kenya itaharibu Kenya. Wananchi wapewe nafasi walichaguana. Na miaka 5 ikisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi. Sio wakati ya wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga rigadi Gachagua hapana enda kwa hoteli. Kuja hapa Marigiti waambie hii watu